na Sakiatu. Hebu nielekeze niweke hapo kamera, manake zimebaki raundi nane. JK kwa nipe namba yake, nitumie namba yake huko. Naomba namba ya mlinzi, mimi nikifika tu ni mpe. Nikishamaliza ni mpe. Asiye kuzoya tu wewe, nipe namba ya mlinzi. Mimi namaliza bado raundi, raundi na hii raundi ya pili. Ndio game ina game ya mwisho. Hey, Sammy! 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 Sammy
sikazashe taa. Kulamba taa za kulibu sikazashe. Kulamba ziko disikulati wa yurimu. Shukachi!
Kwa nini? Shuka tuache wao, shuka tuache wao. Shuka tuende wapi? Tuache wao, kae. Mwache mfaume, tuache wao. Petit chaval.